kwetu na tunatoka kaunti ya Kwale. Wazee wetu sisi walikuja toka kitambo. Unasikia? Na toka wakati huo hawakuja wenyewe kupenda, walikuja enzi za ukoloni kwenye mashamba ya makonge. Na walipoondoka wale wazungu wakawacha wale wazee wetu wako hapo. Unaona? Sasa hao wazee wamezaa wakazaa mpaka sisi unatuona. Tumesubiri tukisubiri tukiangalia kuna binti wamesema mpaka mali za kila sicha nane wanaambiwa nyinyi leteni kutambulisho vya mama na vya mababa, inakuwa watoto wetu tuwanunulia mababa wengine na mama mwingine, na ikiwa mtoto ansoma skuli pia siwezi kwenda nikagua mpaka aende yule baba ambaye kwa anakuandikisha. So it is very unfortunate that all this community, about 100,000 of them, we are only 2% who are having identity cards. 98 of them doesn't have identity cards. We are here in the street in solidarity with the Makonde who have trekked from Kwale to Nairobi to demand that they be given Kenyan naturalization, to be registered as Kenyan citizens.